in laws pia wewe upitie in laws nonsenses. Sawa. I'm not the first person kuchukiwa ama kupendwa na in laws. Sawa. Na I'm very sure so many people wanapitia shida za in-laws. Sasa wewe ni nani? Wewe kwanza umeolewa ndo ukajua what is in-laws. Wewe kwanza umeolewa ukajua hata kujengia bwana yako nyumba ama utakula mogoka and everything. Yeah? My friend, akili yangu na yako, they are two different things. Izi akili mbili, they are two different. Yangu na yako, yangu is very sharp, yako is just shallow. I'm thinking ahead. Ingekuwa wewe umepewa hiyo pesa ya FIFA, ugeenda ukule sijui nini hizo mnakulanga kwa live everything. Alafu mnanikujia hapa. Amnitishi. I'm taking care of my husband. Mimi na bwanangu ndo tulijuana mali tulitoana. Even the family know that. That's why niko nae. Nigekuwa na tisotoma vibaya ama everything nini nini. Wagesha mchukua. Those in-laws wagesha chukua mtoto wao. Why am I still with my hubby? Because they trust me with him. They know that we love each other. Even the mother said, wewe unajua huu mtoto wangu vizuri sahi. You know him very well hata kunishinda cause uni bwanako. Muni kome, komeni Mrs. Otuoma. Ah. Mosi na Otuoma, bebo mosi kaindi. Omosi. Wala kusalimia hapa. Wala kusalimia hapa. They are saying hi. Ame nini, ame salimika. Now this is my hubby. This is my husband. Wengine wenyu mnataka tabuana tu wa kukana kando hivi. Mnakosa juu ya mdomo na kuna wivu mnalaka di kuolewa. I'm not saying that marriage is achievement, but leave the married women alone with their husbands. Leave them alone. Leave them alone. If you feel that nimeku attack, come beat me. Here in my house. Hey! If you feel that I'm attacking you, come beat me. Somehow I'm attacking you. Please come beat me if you can. But if you don't, if you think you cannot beat me, please let's go twende nalo. Ati, sazile unasemanga, you are tired. How do you hear that? Otuoma anasikia, wewe sazile unachamba. Vile Otuoma sahi, ako kwa simu yake hivo. Unaona vile ako kwa simu yake, ana watch hizo vitu. Unafikiria, anasikia aje. Sazile ana watch. Unarizona na mafi, unakunia, ama unarizona na akili. Ukona akili ingine ya kuvuka barabara ama niyo? Ukona akili ingine? Uko na akili ingine ya kuvuka barabara ama nikusaidie na hii yangu? Eh? After hapa, go and charaza me. Hata mi nitakuwa hapo, nikisikiza. Wafikiri inanishtua? Hainishtui? Bora this man is okay. I'm okay. Ahi? Kwani mtashinda mmeshtua tu bibi yote? Bibi Otuoma. And, alitoka vacation, labda amesota. Who said I paid even a single? I vacation, wewe mwenye kutaja. Ilikuuma vile tulienda Zanzibar. Ilikuuma sana. My friend, the Otuoma has that grace. Mungu amewaletia tu wale watu wanawapenda genuinely. Genuinely, wanatupenda tu genuinely. Unaona?
kwenda, kwani ujaifika Zanzibar tumefika mbele yako ikakuuma? Kwani the Ottomans walifika mbele yako Zanzibar ikakuuma hivyo? Wacheni kukua na roho ya black hivyo. Wacha kukua na roho ya black hivyo. Watu wakwangi na roho ya black hivyo. If God amekupea that grace, wacha if law. The Ottomans God amewapatia hiyo grace. Amewapatia tu hiyo grace. People love us naturally. And mtu akitulipia vacation, is there something wrong yenye the Ottomans wamefanya? Should I not accept? Because Ottoman needs to go places. Ottoman maisha yake jasimama, ati sasa nimfungie kwa nyumba afai kutoka. Anafaa atoke. Yeye ni binadamu kama wewe. Moderators kanyaga shingo. If mtu ameofa, ametuambia, Rachel, I'm coming from US. Nataka kuwapeleka vacation. But isikuwe mbali sana. Maybe hapo Zanzibar, ilikuwa tulipewa option karibu tatu. Tukachagua Zanzibar. The reason why tulichoose Zanzibar, we have been there on our honeymoon. So nilitaka Otuoma akumbuke those days, eh? Umeolewa ukapelekwa Zanzibar? Ujapata bwana kupeleka Zanzibar ndio maana uko na makasiriko na the Ottomans. Wewe koma the Ottomans bwana. Eh. Mimi sikukuambia ukose nyota ya kupelekwa nini Zanzibar ndio unikasirikie. My friend Ottoma used to take me to vacations. Vacations after vacations. You can enda Facebook uangalie my things, uangalie vile bwanangu alikuwa ananipeleka places and places. Si saa hii vile niko TikTok. I used to go. Hata saa hii siendi vacation because of him. Now that somebody ametubless na vacation, ukasikia waru, kiwaru ili kunyonga hapa, kiwaru. Tafuta bwana kupeleke pia wewe. Tafuta bwana kupeleke Zanzibar kama Zanzibar ndio ilikuuma. Leave the Ottomans alone. Mimi si ule the weak woman mwenye aliingia TikTok unacharaza na lia. I'm not. I'm strong because of him. I can defend myself right now. That is me. Raila Wino Otieno. AKA Rachel Ottoma, Mrs. Ottoma. Sawa. Amwezi nitisha na mjui whatever I'm going through. Iki atu nimevata we mwenye uwezi va. Atu upewe 1 hour, ata 20 minutes, uwezi va. Alafu hapa una nye. Alelo serious. Nimewambia Olundu oke ndis mito oke. Maana toke akaone itato oke. Sienda matako yako si sahani nitakuwa napakulia ndio nikule. Sahani, matako yako si sahani, nipakue, niweke chakula nikulie. Is it, nime translate vizuri? So leave me alone, whether mimi ni mbaya aje. My husband anajua mimi si mbaya. Munapenda kudig, kile, yani, leave Rachel alone. Now this is me. Whether you will see it kiburi, it is kiburi for you. If you see it as a strong woman, that is for you. But to me, I'm that strong person. Mwenye sahi ukicharaza, I will charaza back. Tuende nalo. Atiyo, Ata wajui. Nancy alitoka hapa juu ya nini? Nancy mamake ni mgonjwa. Nikiwawekea last time nilikiwa kwa live yangu niliwawekea picha ya Nancy. Mamake vile ni